Salam,
Monsieur de la salle. Oui, ça. Watukufu wa Israeli, kwezi watukufu wa Mbachini, kwezi watukufu wa Rwemba, watukufu wa Lahara Mlejiji na Bana Maji, watukufu wa Helejiji na Fuguni. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi rilalo rija Fumuni. Haurila rija Isahidi. Shaha Swatan rilaha mamishwa banda maji. Rija Fumu. Haubali ya emanaha yubarufu. Rimbali ya heki kila nasi. Rimbe wala huli haha. Bayu kwezi watukufu wa bachini, watukufu wa Fumuni. Inunola na Sayyidina Ali Harab. Idha kunta fi amri fakun fihi. Ikamrunga halmanongo soko halmanjo. Bayu kwezi ilumabamu. Ikawo ya bambu mse wa shara. Yaka utubinando la. Habakaya. Idha arada anyuti shaya. Ilhafulun baimuna. Falyadukulu hadha. Au hadha. Abu Meleo. Bahi kwezi wambasangwani wenyuru mawangu waliru mabanu. E waliru miado. Waliru miale dahola sima. Nana le dahola wenyangu. Mwenyangu. Bahi kwezi. Isa hamba, risamba. Manema na yu msizia karamu. Rimpishi ya pandu abolelo garicho dahoni na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala harimando na haba ukaya fankihu ma taaba lakum minan nisa'i mrunalo le wajibu aliye alwana washi bahibaru mfubwa ya jatumbuni hangalie malaho ya sifia hangalie zembezeru wa kumbuni. Angalia zakati la zuri funguni shahasa wa emana mshangu maledaho la wasima ya bluu hawa katika emana mshangu lolo hanogonne bahize ngonne zizo kesa emana mshangu lolo zanogo hizo bibi hisani gelizo mana ye lolo hasuru anchema hisani ya mwema. Yeunoloha na saba, na hisani ena na saba. Yeunoloha utashiri, hisani etashiri. Mananga hapuhana ya marumenda hula sima. Yeunoloha nili, hisani ema na mshewa wadi. Zambe, shaa mchumaba mkana, ikamra alolewa gili. Abo fata katati ya dada. Abo mdo isaazo doza isasikiri. Bahi kwezi wamba sabani wani katongo anulinje nizovano. Wani kame adi. Mana miezi mwamba ukafa. Ahada ina lahada kana mashkula. Warini kakakaba. Miezi mwamba ukana. Mrumshena mrumume. Na haba tanu wanawada. Warini kama hari. Warini kama hari.
Zeri tekeleze bana. Fan kibulu wa atoti saa sadukatu kina nehla. Bahi kwezi. Mekoni mweze nungu mehawa. Do tekeleza ya niyadi ikawa mbasambani weinika na ulasima. Ukataru. Ujolo la hisani. Hemila nasi. Sia kibajini ya kifatu. Sasa ya sibana. Emeke kwezi. Kalsu kuwani ya banze nungora ni sasa. Kabala barufu. Hemila nasi. Na basa gila mbubami ya jayabu kwezi. Ya kwezi ya. Ile josa mimi. Barufu uhose pendu ya haye kimila haliyali zimaja na malandaru ya weki manga 3 milio na bache mtumana Gabo msadirika, msadirika kwa sambili, rajuna mrandara. Abu Barufu hesese da honi. Edadi abo kwese kwa kumuni. Garazori kashwe madogo, garazori pasaraha. Babibi hisani, simduwa kwa shambongo. Shanga chungwanza niyali ya shosinao. Rimuti ruwati nisisi. Ye mahali ya hemu mshe. Manesho meshi kukongola. Narimambi onikana ribali ya mimun. Ribali ya mahaba. Na mahali. Na mimi. Basi mahali ya hemu mshe. Mbembili. Levao uwe sheshi za nibaji. Uwodo pada hemi mshe. Vaule mbaba. Bahisa ni hazalwa. Ni wa baba. Vaule mbaba mbe. Na razumu kumranda. Oo. Hei mtazele sashiwe. Mtazele sashiwe. Vaule mzaze. Vaule mzaze. Nguo kume, nguo kume za dibaji na realizi ushirini. Ahupadu na mzazi ya mwagi na daho. Vaula daho, nguo kume za dibaji na razi kufanda zizani. Oo, abanada gali wa mji mafumuni kwezi ya. Pajala mji, razi ukume. Pajale jubani, razu zilanda. Abweka bafaja mbwe, abubahi ya manamashe kendo mbubu. Yohambandu, yohambandu. Mrafumu, razu zizana. Abubahi za nko zizana, razu zilanda. Na? Ha? Na moro gebaru, hundi wa mwisho. Ya mwenda wa honda kukwesa kwa prefe, ha? Wamrengo ya nizu shirini sangu. Mnamohoro. Mnamohoro gelago. Razu ziri lao. Mnamohoro. Wa rasuli illa albalagu mbiru. Wa salamu alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi katukufu. Maladomba itiso shangodo. Kwezi watukufu. Mala banda maji kapitali ya hedomba. Kwezi wanazifu. Mala banda maji wenye ufaume na mkodo. Kwezi watukufu mala banda maji. Ikawe tarehi ya hensinu kwezi. Tarehi ya hensinu ibaki harma usilamu. Na harma wangu wajana usilamu harma hensinu. Kalimatu la ilaha illallah. Banda mtume haitekeleza maka na laina. Paro awangu wa ili ya mzima ya mtaweni. Yohama wakana, yoparo wakuhai wa fesma iwa bejalabata.
bato hawa bidi manzani wahe mganda majila domba buko haka na ifumbo yoparwa beja mambwe wawaka wanzani sebeja wabeja mambwe wawadu wawaini waroha wanu mbada wa shoka wa jamtumi sallallahu alayhi wa sallam wawahajahazi wajuu haidiwe ni wawone mtume ya haja ya baliye kalimatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah abange bada maji unumju wa tarehe ya dini tarehe ya kodo tarehe ya usuja wa wangu kwezi abange rende isho mbaliye kanga siradhi ranzi isho rarenga demanda mwambaliye rirengeye huluka rirengeye kabila rirengeye mila rirengeye omji geri kaurengeye damu baha siwa na siwa na hula hulu guhalola hazaya ujoloza tena fanika zineka mga mwaza baiko sikibi sabani unenye daho la wasima ikaulona wangu tena watu kufunga zijani watu kufunga mbajini watu kufunguni haukati misa unenye daho la puha mtu kufunga maridamu Lapuwa ya mtukufu wa shazundi, lapuwa ya mtukufu wa hebrewe wa hatu mioleo, lapuwa ya mtukufu wa hee mbabane wa zate, ikawo mbaba ya putya zate manawoi, ikawo apuharu malilahu la wanyama mbubu. Abdu ahali apuharu malilahu la wanyama mbubu. Uwoni ya rehe ya zahabu inu, ya rehe ya lulu inu, ya tongata himaba ndeori jifahari ukwesi. Aunga kwesi. Oda ulunga mbaba ulobani unozo. Woi, yoporo Saidi Hassan. Ahimidiwane mjomba hema na woi. Ali Abdu Salimu mtukuku, ndia somi sawana. Oda unu. Ngawe mbaba, buke mbaba zaema na woi. Oda unu yonga wo, almarhum prefem zamani Ahmed Ali Pasoko. Mwami ya mambu. Ngabo suma Ahmed Ali Pasoko. Ali Abdu Salim. Ya mjomba. Ngabo suma ila haji. Wende mjomba ulona honi habafanyi. Ngabo shimeki wae. Abdullah wa isatillahi. Abdullah wa isatillahi. Ngabo pia rali. Wanduwao pia. Launu wazate. Nwana wa shahawu wa hiwadaishu. Niinu wa hibidia. Yende maana zinuguza ya suraya. Yende maana zinuguza jisao. Yende maana zinuguza imabano ya kibatizika ni zaba nukwesi. Shanga wema zimeji kawa wakubani watia zekaba. Harumeta rehi ya umji nifungu unikwesi. Umji unu utengwa. Umji unu wana wandu mahalani. Yoka utenga. No wandu wawe kabila hiyo. Yo kabila ya kauladhi mwidori ya mao. Hauka yende kabila. Ya wasululu waundu wa zangara eshende waka uchinza waundu wa tenda unji unu wa sululu waundu wa rizaita Dr. Kasimu wa Hamadi yonde kabila ya kuha almarhum Dr. Kasimu Dr. Kasimu lahara kabila nade kabila ya kakisania ya kaunima ina unji unje unji Na wotele ya msululu wana wana msha Dr. Kasim. Dr. Lulu Kafir Muhammad. Doi. Wede mnume urusha msizo wana university ya mvuni. Wende wana wahona honi. La wasusu wa haja wati ya leda honi. Wasitisha noru kwezi. Hamid. Adokro Lutfi Zafir Muhammad Wanwa warurwanu Dauna wa baba wa zaima na wai Warabi ya limbeshele ni marahaba Garimbeshele ni marahaba meji Virenge isho marawa Shafususu virenge damu ya halu Auka ritunguwa mrumme Ritunguwa mrumme mwema Ritunguwa nasada Ritunguwa mwona haya Ritunguwa mrumbago waha
Ritunguwa ya mmewa imisha pondeni. Ritunguwa ya horanza ya ranzize. Ritunguwa ya mrafikira butasika mgwabeti. Wende maana kwa urenge mmewoi. Imana hatu katatunguwa na hii. Haukehende kabilani. Hende jume harumaye yedomba. Hende harumaye daho na hekapitani ya bandamaji na dodo. Abange mgungu jumbarikini. Bambere ya neema ngarushukuri yao kataparo wangana na sinamdu kataparo wangana na mdu shangari himidi yao mwezi Mungu akamsogesari ndiviezo rapatiwa rahare jaiwa abange bwana baraka ngungu jombe lizani harume makamu ya hanya makazi ya hanya ukamgwa bete ngarangoka na barufu hoyi hakano nilenzi na lahe haiba yahe weiho zano hakawa wende mdozikao yekarihusu Wiye karihusi bwanu. Wiye usisae mitana. Wiye jema joanosi waikoni. Wiye usisae mitana. Na uwe henda maze. Mambo inalao. Wiye henda raya. Papa inawo shehitwa. Abo nga wiye mnozi wa usisae makati ya husi. Bawo ndo wakati nside ili yao. Na kumnozi uwe mjuwe ndo watide. Abonge rimbeshela marahaba kwa mwanamke ya sujaninu rirengeze maliza hali wako na baraka duanuza ya masuja ewaja hazawa na huru wa joka masuja warengewe huno nukuma wa humji wa bandamaji ya tangani no huno nukuma wa humji wa leda ulasima na wenye manguwe kwa mwabete abonge sabuna rimbeshela marahaba kwezi wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu wa bandamaji La doma mairuhabaru karangono na mkarashi. Aba, bawafumuni kwa bakana mkende yonu mba mba doa wa suwa huja. Izole sabi. Razme mikro. Yeah.
Bismillahirrahmanirrahim.